Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea na pale mahali tulikuwa tumefikia, tulikuwa tunaongelea kuhusu mambo ya kwa yale mambo ambayo yule mtu alireverse kuhusu mambo ya utakatifu na kuhusu yale mambo vile kwamba alitumiwa kwamba siku zake za kukufa zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kutumiwa kwamba siku zake za kukufa zimekaribia, alikuwa na zile courage za kumwambia Mungu kwamba kama anaweza akakumbuka yale mambo ambayo yeye ameyafanya kwa hii dunia, inaweza kuwa ni changamoto pia kwa Mungu kwamba kukumbuka yenyewe kazi ambayo ako nayo kwa hii dunia haijakamilika. Praise the Lord. Kwamba kama umetuma malaika kwamba Mungu kweli Mungu amesema kwamba siku zako za kukufa zimekaribia, na kulingana na wakati huu uanze kutengeneza nyumba yako, ili nyumba yako uiache mahali salama, ili wakati wako wa kufa unapokaribia iwe ni njia moja ya kuwa tayari kujiandaa kwa hii dunia kuondoka. Lakini yeye akaambia malaika kwamba kamwambie Mungu akumbuke yale mambo ambayo niliyafanya kwa hii dunia. Yale mambo ambayo niliyafanya kwa hii dunia. Lakini baada ya kutoa huo uamuzi mbele za Mungu,